distance yetu kutembea, nikarudi hapa Nairobi, nikajitoza kwa mjengo. Nimefanya mjengo sana kubeba mawe. Ingine tunaenda huko Isili kubeba, tunaenda huko, hata tulikuwa tunaenda paka Kiambu kujenga huko Gatundu, kwa tunaenda huko Nyeri kujenga tu. Hapa Nairobi mambo ikipatikana ya mchanga imemwagwa inasafirishwa juu, mimi nachukua hiyo tenda, natafuta wenzangu tunasafirisha. So nikakuja nikapata msichana, nyumba yangu ilikuwa nalipa wadogo kakurdu na mna hii sababu nilikuwa peke yangu. Nikakuja nikapata msichana, tukapendana, tukakaa. Desemba nikampigia shopping kwa hiyo tu mjengo. Hiyo kazi nayo Desemba ikawa itokea. Nikapata tenda ingine kule Kitengele. Hiyo tenda ikanilipa mzuri sana. Kitu kama mwezi wa 11 tukielekea Desemba. Nikawa na pesa. Nikapigia huyo msichana shopping ya 1030. 30,000 pelekee nyumbani Christmas. Sababu mimi ni mtu napenda wazazi. Na pia nyumbani mama nikamtumia pesa yake ya mfuko. So huyo msichana akaenda. Na nikamwambia aende waambie mama mwezi wa 4 nakuja kujua bomu. Msichana akaenda akafurahia, mama tukaongea na yeye, nikatumia huyo mama 4000. Mwambia mama sasa hiyo utaweka kwa mfuko. Msichana akarudi. Nikaendelea kufanya mjengo. Ikaja hao Januari, ikakuwa tight kidogo. Mjengo ikapotea. Na mimi ni mtu nilikuwa najituma, natembea na amuka asubuhi naenda kutafuta mjengo. So siku moja nilikuwa nimeenda Ruai kufanya hiyo kazi, nilikuwa nimepata contract ya kuchimba mashimo ya fence. Nikaamkia huko nikaenda. Nilipofika huko sikuwa nimekosana na yeye. Nilipofika huko damu yangu ikakataa. Sababu mimi kitu mbaya ikienda kufanyika na kuanga na sensors kwa mwili yangu. Nikasikia mwili imechoka na damu, ni kama nataka kufanya kazi ni kama sitaki, but nikajikasa kiume. Nasema hii ndio kazi yangu. Nikatafuta vijana wakanisaidia kuchimba hizo mashimo. Mtu jirani yangu akanipigia simu, hiyo Mogaka na uzanga hapo maji. Akaniambia kwa Nuru Kanga unahama. Mwambia nahama naenda wapi? Akaniambia naona bibi yako anahama. Nikampigia simu kumwambia kwani unaenda wapi? Ati hapana, akanidanganya hapana. Ni mitungi tu nimetoa kwenda kuchota maji. Sasa watu wanafikiria na nimetoa mitungi yote. Mimi nilikuwa na mitungi kwa nyumba mitungi 30. So nikamwambia ni sawa, nikafanya hiyo kazi. Ikafika jioni, tukakosana na tajiri. Ati alikuwa anataka mashimo futi moja na nusu, na nimechimba futi moja na kitu kidogo juu. Nikamwambia hapa, hata ukiangalia hii ni mahali pa juu, yani nini iko chini, mawe ziko chini, haiwezi enda. Anasema hapana, mimi tumeelewana futi moja na nusu. Nikamwambia sasa utafanya aje? Akaniambia hii pesa lazima, nikamwambia wewe fanya wewe lipa ile pesa unao, ju pesa ni yako, mimi nimefanya kazi, naona mikono venye inakaa, nini iko ndani, zile nini za kufurafura babu nini ziko ndani. Akaniambia out of 10,000 nitakupatia 5,000. Nikamwambia ni sawa. Nikamwambia mandugu zangu, sasa mnaona ile kazi nimefanya, nimepewa hii pesa. Nikachukua 4,000 nikapea wao. Mimi sikuwa nataka, sikupenda kubishana na wenzangu. Wamefanya kazi. Tulikuwa tumeahidiana nitawapea 4,000. So mimi nikaamua acha nikule 1,000 wakule 4. Nikarudi kuingia kwa nyumba. Nilikuta Biblia na nguo zangu na sahani moja na sufuria moja na kijiko moja na kikombe moja. Nikaambia Mungu amewacha neno lako na hili ndio utajiri. Mahali yako wacha akae maisha mrefu, nibariki aone. Hivyo tu ndio nilisema kwa nyumba. I think kuna mama mwingine alikuwa ametupa question juu ya gorofa. Nikapanda huko saa 3 ya usiku. Nikachukua hizo questions. Zilikuwa 3. Nikatandika nikaanza kulalia. Nikalalia kwa hizo questions wiki mbili. Nikanunua kama mattress ka 1,000. Nikaanza kulalia. Nikang'ang'ana hivyo. Kung'ang'ana. Hata siku moja ulinikuta kule pale tulikutananga siku ya kwanza hapa Umoja. Umoja 3 tulikutananga na wewe nikifanya mjengo. Tukang'ang'ana hivyo mjengo
mpaka nikajikuta kwa siasa. Na I hope hii safari ya siasa wewe umechangia, kwa sababu wakati niliingia nilikuwa na uoga. Watu kaniambia saa hii kitu unaweza unafanya unaweza ona ikulipi. But hapo mbele nilikanga mimi nataka nikuashuhi, utajenga jina yako, itakuwa brand. Ng'ang'ana. Na mimi najua ni mtu wa kusikiza mawaidha ya watu. Mimi ningekuwa sisikizi mambo ya watu singekuwa mahali niko. Nilisikiza mambo yako. Na pia kuna wazee wa Kikuyu wakaniita, wazee wa Kikuyu wale ambao wamekoma, wakaniita kwa mkutano yao. Siku moja wakaniambia, Okanga, hii mambo unafanya usiwache. Wewe ni kiongozi. Although unaweza jiona saa hii uko chini, lakini sisi kama wazee tumeona kitu kwako. Endelea. Nataka kutuambia sasa, ulijipata aje Jacaranda? Interest yako kwa Jacaranda? Tupate ka story before uingie Jacaranda. Ulienda aje ni siku ya kwanza sasa hivi? Kwanza sababu mambo ya siasa sasa. Jacaranda nilikuwa napita hiyo kiwanja nikienda IPC kufanya kazi. Hapa nilikuwa ndio mimi ni operator. Mimi nilikuwa nafanya hapo IPC, mimi ni operator na mimi ni design kwa majins. Nilikuwa na sambo ikitokea, mlindi ndiye alikuwa analetea mimi nitengeneze sambo nipeleke kwa mashini nitengeneze ndio watu wengine wafanye venye nimefanya. Yaani mimi nilikuwa designer kwa kampuni hapa IPC. But vita mingi, kwa sababu the same time nilikuwa operator na the same time nilikuwa preacher kwa kampuni. Sasa ile vita, watu wakaanza vita mapasta wenzangu. Nikasema mimi sitaki, pia HR akainua vita. Nikamwambia kazi ya vita mimi sitaki. Wacha nitoke nje nikuwe na freedom ya kuhubiri injili. Nika resign kazi nikawaacha. So Jacaranda nilikuwa napita hapo saa 11 nikienda kazi. Kujikuta Jacaranda wakati wa siasa, wakati nilikuwa nafanya mjengo, siku moja nilifanya mjengo nikapita hapo nikaona watu wamezunguka hiyo muti, nilikuwa hapo before Ruta akati hiyo muti. Nikaona watu wamekaa hapo. Kumoja nikasema wacha niende nitulie. Nikatulia tu hapo, naona watu wanaongea, mambo ya siasa wanaongea. Mimi sikuwa naongea. Na wiki mzima kama nasikiza tu. Sasa nikawa na hiyo msisimuko ya kuingia kwa flow. Siku moja nikapewa nafasi. Nikachapa, nikaona ground imekubali. Na I hope hiyo siku wewe ulikuwa. Hii ilikuwa ile siku ya ndege ya Raila ilipigwa kule Bomet. Ndiyo nilireject. So kutoka hapo ndiyo nikaanza kuongea na ground ikanikubali. Na kando na Jacaranda pia nikaanza kujituma nje kwenda kambini Busia, Kisumu, Kisii. Nimetembea kwa hizo